Musa kwenda kwa Farao, alimwambia Bwana, hawa watu wananijua tu mimi kama Mwenyezi, lakini hawanijui kama Jehova. Kuna mtu ananielewa hapo? Hawanijui kama Jehova. Kwa hiyo hatuchoki kutafuta kumjua Mungu kila siku, kwa kila namna, kwa kila hali. Na kadiri tunavyomjua Mungu ndivyo tunavyoendelea kufaidika katika vitu vingi. Tunatoa mizigo kwa namna mbalimbali. Tunaishi maisha yenye furaha kwa namna mbalimbali. Haijalishi unapitia mapito magumu, haijalishi unapitia kitu gani, lakini kinachojalisha ni kumjua Mungu. Na huyu Mungu tunamjua kwa namna moja tu. Kulisoma neno lake. Mungu ni neno. Kwa kulisoma neno la Mungu tunapata kuyaona matendo ya Mungu, tunapata kuona kazi za Mungu, tunapata kuona kile kitu ambacho Mungu anakifanya. Sasa ukishajua Mungu, kamfahamu Mungu kama mponyaji, faida utakayoipata, utamwendea mponyaji kwa sababu unajua Mungu anaponya. Utamsii Mungu kwa sababu unajua huyu Mungu ana uwezo wa kuniponya. Utamsii Mungu akuponye. Hiyo ndio faida ambayo unaipata katika kumjua Mungu kama mponyaji. Lakini kuna kumjua Mungu kama Mwokozi. Umepita mahali ambapo unaona hapa pana shida, pana hatari, unapaswa kumjua Mungu kama Mwokozi ili umuite kama Mwokozi apate kukuokoa. Kwa hiyo faida utakayopata nyingine pale ni ule wokovu ambao unaupata kwa sababu unamjua Mungu kama Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Yaani maneno ambayo Mungu anaongea mwenyewe. Na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema. Yaani lazima tufahamu kwamba Mungu anatenda mema. Sasa ukishajua Mungu anatenda mema, haijalishi unapita kwenye jambo gani, unatakiwa kuona wema wa Bwana. Sasa ameshatupa principle kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa imani. Sasa kuishi kwa imani ni ngumu sana kumwamini mtu usiyemjua, au kuamini kitu ambacho hukijui. Ili uamini lazima ujue. Ukijua unapata hakika. Bwana Yesu asifiwe. Tukimjua Mungu vile ambavyo alivyo na mambo ambayo anaweza akayafanya, tunakuwa na hakika kwenye maisha yetu. Hakika ya mambo mengi. Kwa sababu Mungu ni mpana. Mungu hana principle moja tu. Unajua sisi tunaweza tukamfahamu tu Mungu kwenye engo hii tukatosheka tukasema sisi tunamjua Mungu. Kumbe amejifunua kwako kidogo sana. Kwa hatuchoki kuendelea kumtafuta Mungu mchana na usiku kila siku mpaka tutakapoondoka katika ulimwengu. Usitosheke katika kumtafuta Mungu. Tafuta kumjua zaidi na zaidi na zaidi. Na kadiri unavyotafuta na kutaka kumjua Mungu ndivyo ambavyo Mungu anajifunua kwako. Kwa sababu Mungu anaangalia kiu. Sasa nimetazama duniani nikaangalia huku nikaona hapana nitafutaye. Hakuna anayetafuta kunijua. Mungu ana kiu na yule mtu ambaye anatafuta kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kutafuta kumjua Mungu uwe na sababu kwa nini unataka kumjua Mungu. Ili kwa jambo hilo uweze kumuona. Kuna mtumishi mmoja akasema sasa nimesikia habari zako kwa watu, lakini leo mimi nimeshuhudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuwa akisikia tu habari za Mungu anafanya hivi, anatenda vile. Amesikia. Akataka kumjua Mungu. Alipomtafuta Mungu alijua. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi. Yeye alitafuta kumjua Yesu. Kwanza alitaka kumuona. Lakini ile kiu ndani yake Mungu alivyomuona, aliona ana ziada ndani yake. Katika umati wote watu walikuwa wanamsonga Yesu. Akamwona Zakayo amepanda juu ya mti. Akamwambia shuka. Haiwezekani hata kidogo, wala hata haiwezekani. Kwa hali aliyokuwa nayo Zakayo juu ya mti akitafuta kumuona Yesu. Na ile hali ambayo Yesu amefika nyumbani kwake ikawa sawa sawa. Kuna mtu ananielewa? Kuna namna alijua Yesu zaidi tofauti na ambavyo alienda kupanda juu ya mti. Kwa lazima utafute kumjua Mungu ili uweze kumjua Mungu. Uweze kumjua Mungu pasipo kutafuta kumjua Mungu na pasipo kutaka kumjua zaidi na zaidi. Sasa katika kutafuta na kutaka kujua zaidi na ndiko unakomjua na kufuna mema mengi kwa Mungu. Maana unajua kumbe na hili anaweza akafanya. Ile kujua kwamba na hili Mungu anaweza akanitendea kwako ni faida. Kwa mfano mimi siku moja nilisoma Biblia. Siku
sikumbuki ilikuwa ni kitabu gani, lakini nilikutana na hii habari. Kuna mataifa walijikusanya kwa ajili ya kwenda kupigana na Yuda, kupigana na Israeli. Wao wakajiona hawawezi kupigana, wakamwendea Mungu kumuuliza. Mungu akasema, nendeni, nitakuwa pamoja na nyie. Kwa hiyo wakaenda wakapigana. Wakati wale watu wanapigana na wale mataifa matano ambao wamejikusanya kinyume na Israeli, ule upanga ukawa mkali kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wale watu. Wakaanza kukimbia baada ya kuona mapanga, yani mauaji ya upanga yalikuwa ni makali. Mungu alikusudia kuangamiza wale watu kabisa. Kwa wakati walipokuwa wanakimbia, Mungu akawa anadondosha jiwe anawapiga kwa mawe. Yani Mungu mwenyewe mpaka nikacheka. Nikasema kumbe Mungu anaweza kufanya maajabu kama haya. Yani wale wanawakimbia wanadamu, alafu Mungu anatupa jiwe. Hivi unaweza ukimuelewa Mungu kwenye ingo hivyo, utakaa wasiwasi wewe, utakuwa na mashaka yoyote. Kama huyo Mungu wako unayemtumikia anaweza adui yako akaa na kukimbia alafu Mungu akamtupia jiwe. Nani anaweza kukimbia kwenye uso wa Mungu? Walikuwa wanakimbia, wanawakimbia baada ya kuona kwamba upanga wamewazidia nguvu. Kwa hiyo katika kukimbia Mungu anatupa jiwe chini. Alafu neno Mungu likasema kwamba waliokufa kwa mawe ni wengi kuliko waliokufa kwa upanga. Kwa hiyo lazima tutafute kumjua Mungu. Ukijua hivyo sasa, usibaki na ile neno, liapply kwenye maisha yako. Watu wengi tunasoma maneno, tunayasoma, lakini hatuendi kuyaingiza kwenye matendo. Tunabakia tu kuwa watu wa kuandika kwenye notebook, lakini hatuna ushuhuda, hatuna kumjua Mungu, hakuna kuona zile faida za kwamba ninamjua Mungu. Sasa nimeshamjua Mungu, so what? Ananifaa nini Mungu kwenye maisha yangu? Ni mpaka upractice lile neno ambalo umelisikia, uone Mungu amefanya. Kwa usisome neno la Mungu tu ukaishia hapo kaliacha. Hata kama ni mstari mmoja tu umeupata, pambana nao mpaka umuone Mungu kupitia ule mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anafanya mambo mengi makubwa ya kutisha. Lakini sasa kama hujui anaweza kufanya hivyo, huwezi kupata kitu cha kuomba. Maana tunaombaga kulingana na neno la Mungu, na maana Mungu analingana na neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Sasa kama hujui utaomba nini? Ndio maana lazima tutafute kumjua Mungu kwa bidii usiku na mchana, bila kuchoka, bila kuridhika, bila kuona sasa nimeshamaliza. Hakuna kulala katika kutafuta kumjua Mungu. Umemwona katika hili, tengeneza kiu ndani yako tena umuone katika lingine na katika lingine. Unasikia shuhuda za watu, Mungu amenitendea hivi, unabaki unashangaa. Unasema sasa Mungu kama umemtendea mama Irene hivi, sasa na mimi pia unaweza kunitendea. Ndivyo maana ya ushuhuda. Usishie tu kujua kwamba amemtendea mama Irene hivi. Tamani na wewe kutendea kama alivyotenda kwa mama Irene. Huo ndio Ukristo, na hizo ndizo faida ambazo tunazipata. Kwa hiyo unakuta mama Irene ametendewa, ameshuhudia hapa, na Mungu ametenda kwake, anamtukuza Mungu. Wewe unapita kwenye shida hiyo hiyo umekaa tu hivi. Sasa kuna maana gani ya kusikiliza neno na kulisikia? Linakufaa nini? Kuna mtu ananielewa? Mimi kuna wakati mmoja nilinunua gari kwa imani kwa kweli. Yaani nilikuwa sina gari na nikaa nimepewa lift na rafiki yangu. Sasa nimepewa lift, alafu akaniambia market samani, sisi tunataka kubadilisha hii gari. Kwa hiyo tutapita kwenye yadi, nimuonyeshe mke wangu gari ambalo tunataka tulichukue. Nimepewa lift, tunasema sawa. Sikuwa na wazo la kununua gari, sikuwa na mpango wa kununua gari, sikuwa na nia kununua gari. Ni lift tu nimepewa na kuja Mbezi Beach, nimetokea Kariakoo. Tukapita kwenye yadi. Yadi kuna magari mengi. Tulifika pale kwenye yadi. Tukaenda direct kwenye ile gari hapo. Yule baba alikuwa ameshaliona yeye. Kwa hiyo alikuwa anaenda kumleta mke wake kumuonyesha sasa. Na mimi nikaenda nao nikaliona. Lakini kwa kuna magari mengine, macho yangu nikaona magari mengine, nikakutana na kiviti fulani vicha black kizuri. Nikakipenda sana. Unajua kukipenda Yaani nilikipenda, nikakitamani. Nikaanza kumwambia sasa Mungu, sikiliza, mimi nakitaka hichi kigari. Sijui kuna mtu anaelewa. Nikamwambia nakitaka hichi kigari, nataka hii gari. Uweke kwenye mikono yangu hapo, na mwambie uweke kwenye mikono yangu, iko hapo kwenye mikono yangu. Nataka uweke kwenye mikono yangu. Dunia na vyote vijazao dunia ni mali yako, fedha na dhahabu ni za kwako. Mimi nataka unipe gari. Sijui kama niliomba kwa sauti, sijui niliomba kimya kimya, maana kama vile akili ziliama. Lakini kile kigari nakitaka. Kwa hiyo nikaomba kama Mungu naomba unipe gari. Naomba unipe gari. Nataka hii gari. Baadaye nikamfuata yule mtu ambaye ndo kwenye hiyo yadi anauza. Nikamwambia mimi nimependa hii gari. Ambaye sawa, leta hela milioni 8.5. Nikamwambia sasa hapa mimi nahitaji hii gari
niweze kulipa kidogo kidogo. Mnaweza mkanipa, sinajiona sina hela sasa, naweza mkanipa kidogo. Sasa hiyo utaratibu atufanyaje? Nazungumza habari ya kuwa na neno la Mungu na kulishi neno la Mungu. Mimi nafahamu neno la Mungu na naomba kwamba linatangua mashauri ya nini? Ya wafalme. Wao wameweka amri yao kwamba hatutoi kwa kudunduliza, ni cash unalipa unaondoka. Mimi natangua lile neno, naomba Mungu pamoja na wao wamesema kwamba hiyo amri haipo kwa ajili yangu, Mungu iwepo. Kuna mtu ananisikiliza hapa, kulishi neno, katika kulijua neno ndio kumjua Mungu mwenyewe, alafu unaliapply, alafu unamwona Mungu anafanya. Kwa mimi nikamwambia Mungu, uko roho naambia Mungu kwa ajili yangu ili hii sheria aliyoitunga hii hapa ninaitangua. Akaniambia basi dada hamna shida. Hatuje kufanya hivi, nikamwambia lakini kwa ajili yangu mtafanya. Basi tunakupa mwezi mmoja. Neno kaniambia tunakupa mwezi mmoja. Neno la Mungu likaibuka ndani yangu. Siku moja ni sana miaka 1000 mbele za Bwana. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo nikamwambia Mungu nashukuru hata kwa kukubali. Wewe Mungu ukikusudia kunipa gari, hizi siku 30 ni nyingi sana. Hebu count siku 30 mara 1000. Ni siku ngapi hizo? Ni siku nyingi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hizi siku alizonipa ni nyingi sana za mwezi mmoja, kwa sababu nilikuwa nasema siku moja ni sana miaka 1000 mbele zako. Kwa hiyo Mungu, nataka nikuone katika hili. Wewe unipe gari. Dunia na vyote vijazao dunia ni mali yako, fedha na dhahabu ni za kwako Bwana. Ninaomba unipe hii gari. Yule kaka tukakubaliana, nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka. Lakini nimetoka pale na kiwewe. Unajua kiwewe? Sina hela, sijui pa kupata. Kwa hiyo nilipotoka pale nikaanza sasa kutafuta mahali pa kukopa hela. Na wapigia vijana wangu ambao ni watoto wa shemeji yangu, unajua wanafanya biashara, na wapigia jamani kuna gari nimeona, nataka kununua hii gari na zemeni milioni 2. Hiyo milioni 2 nataka kwenda kudeposit ni za kukopa. Unanielewa? Za kukopa. Lakini niende tu nikashikilia, lakini nikiamini hiyo ndani ya mwezi mmoja Mungu atanipa hiyo gari. Mungu alivyomkubwa na ajabu sana. Nikampigia kwanza Mrs. Mrs. alikuwa kwa msafiri, mume wangu alikuwa nje ya nchi. Nikamsimu kuna gari nimeona, nimeipenda. Akaniambia Margaret, hatuna bajeti, hatuna hela, hatuna chochote. Hayo mambo ya gari umetoa pesa hizi. Nikamwambia mimi namwamini Mungu tu, namwamini Mungu tu atafanya njia mahali pasipokuwa. Mama, endelea na imani yako. Imani yako siingilii. Tukamalizana na Mrs. vile. Ukakucha asubuhi yake nikaenda zangu kazini. Kwa mara ya kwanza nashuhudia na Mungu anafahamu. Alikuja mteja. Nilifanya kazi kubwa, nikapata milioni 2 kwa siku ile. Kuna mtu anaelewa hapa? Imani itendao kazi. Nikapata milioni 2, nikachangamka kwa kama Mungu kweli unatenda miujiza. Huyo jioni wakati narudi sasa ninashangilia na angalau nina deposit, nikawapigia wale vijana niliwaomba wanikopeshe milioni 2. Mama bwana, mama hali haijakuwa nzuri sana. Kabisa mmepata ngapi? Tumepata milioni 1. Nikamwambia nipeni na hiyo moja. Unajua nilienda na milioni 3. Mtu ambaye alikuwa na wazo anani, lakini neno la Mungu lililoko ndani yangu naliishi. Wewe kama una neno la Mungu, you have everything, una faida kwa sababu unalijua neno la Mungu na unamjua Mungu, na Mungu ni halisi. Kwa hiyo nikaenda jioni pale, nikaenda kudeposit milioni ngapi? 3. Mtu ambaye alikuwa hana idea. Nikatoa milioni 3 pale. Wakashukuru na wenyewe wakafurahi, tukaandikishana pale. Kesho yake nikarudi tena Kariakoo kazini kwangu. Mungu tena kanifungulia mlango mwingine, siku ile nikapata milioni hii. Kwa hiyo jioni nikaenda tena na milioni nyingine moja. Zimeshafika ngapi? Bado 4.5. Nikachekelea nikasema mambo si ndio hayo. Sasa wakati mwingine Mungu anapimaga imani zetu. Unaona hata Petro alisema Bwana niite. Akaitwa akatembea juu ya maji. Alafu baadaye akatafakari. Alipotafakari tu akaanza kuzama. Yalinikuta Margaret. Nimeshashangilia na hapo mambo yameenda vizuri. Nikasema nikajua ni hivyo. Baada ya kulipa zile milioni 4, kimya. Hakuna hela, sipati hela yoyote. Unajua una kilichokuwa kinaendelea. Muda ukaendelea mpaka muda unafika siku ya mwisho. Mpaka imefika deadline. Alafu siku ya mwisho bado kama wakaniongezea wiki. Alafu katika hiyo wiki iliongezewa zikabakia siku 3. Wanaambia dada Mage, kama una hela tena hapa sisi tunauza hii gari. Nakumbuka siku hiyo sitaka nisahau. Naenda mbele na kurudi nyuma. Ngoja nikumbuke tukio lingine. Mimi alinipa hela. Alikuja akanipa milioni 1. Akaniambia Margaret, chukua milioni 1 uende ukapunguze deni lako. Lakini muda wa deadline ilishapita, wakaikata ile milioni. Ile milioni mimi nikaenda kuweka kwenye account, lakini sikumwambia Mr. lolote. Ghafla Mr. akanipigia simu akamwambia Margaret, nilikuwa nahitaji la hela. Hitaji kama dola 700 hivi. Unaweza kaanao? Nikamwambia mimi sasa hivi sina hela nyingine zaidi ile milioni 1 ulinipa. Hawa watu niliwapelekea, hawakutaka, walitaka hela yote kwa sababu muda ulikuwa umeshapita. Akaniambia nipe hiyo hiyo. Akasema sawa utie. Mimi nikatoa kwa imani, nikamtumia ile hela. Kwa hiyo nikabakia tena sina chochote. Sasa nakumbuka na sitaka nisahau, na Mungu nashuhudia kwa sababu Mungu ametenda.
Nakumbuka siku ya asubuhi Jumamosi ambako Jumatatu ndo deadline. Nimeamka na toba. Umeelewa toba? Toba. Nikamwambia Mungu, ninaomba unirehemu, tena naomba unisamehe sana. Ikiwa Mungu sio mapenzi yako wewe, mimi kuipata hii gari. Nisije nikaichukua gari alafu nikapata nao ajali kaniua. Ninyime lakini nipenda nini? Amani. Lakini Mungu, ikiwa umekusudia mimi nipate gari, bado ninaamini siku moja ni sana miaka 1000, bado una uwezo mkubwa hiyo siku moja iliyobakia mimi kunipa hii gari. Sikata nikasema gari yako sasa. Kana hela zangu kubaba. Kuna mtoto wa shemeji yangu ambaye alikuwa tunampeleka shule. Kwa hiyo imebakia siku moja Jumatatu tu. Kwa hiyo Jumapili sikuwa na, yani Jumamosi sikuwa na waza kama naweza kupata hela wala Jumapili. Imebakia Jumatatu moja tu na ndo deadline. Siku hiyo sasa, message yake ndo kaniomba hela. Uweze ukamfikiria. Nilikuwa kule baba akanipigia simu. Kama Margaret, kuna mtu atakuletea hela hapo. Kiasi fulani cha fedha. Toa milioni 4 nenda kalipele. Ile siku ambayo nimetubu. Najua tumjue Mungu. Ukimjua Mungu kuna faida. Mjue Mungu alafu utaka kuliishi neno la Mungu. Huwezi kusema unamjua Mungu alafu uliishi neno lake. Lazima uliishi neno lake ndiko kumjua Mungu. Yaani kulijua neno la Mungu ndiko kumjua Mungu. Lazima utembee na neno la Mungu. Lazima uwe na mstari ambao unausimamia. Umeelewa vizuri? Mimi bado ile siku moja ilikuwa inanipa matumaini kwa sababu ameshaniambia siku moja ni sana miaka 1000 mbele za Mungu. Kwa imani bado ilikuwepo kwenye kuamini neno la Mungu. Bado hii siku moja Mungu anaweza akafanya. Na nikamwambia, ikiwa kama mimi Mungu tu nimetaka hujataka kunipa gari ni rehemu. Uninyime alafu unipe na amani. Natafuta mapenzi ya Mungu. Alafu ikiwa bado unania kunipa, bado nakuamini kwa hii siku moja uwezo wa kunipa unao. Kwa sababu dunia na vote vijazao dunia ni mali yako, fedha na dhahabu ni za kwako. Nikamwamini Mungu. Nikamshukuru Mungu, nikawa na amani, nikaondoka. Napigiwa simu. Yule mtu ambaye jana amekuomba hela, eti kesho anakupa hela. Hivi unaweza kaelewa? Unajua alifoniambia vile, sikumtafuta. Nikawapigia wale watu wa yadi. Nikamwambia bwana anadilini gari yangu nakuja kuichukua. Mungu wa ajabu. Wale wakaka kule wakaenda ile gari pap. Siku hiyo nikatafuta na insurance na kila kitu. Mimi si muda mrefu kapita, Margaret, mbona mbona sijakusikia? Kumbe mimi naogopa sija kaniambia tena hizo leo nazitaka. Kwa hiyo nilipotea. Nikamwambia mimi niko busy, hamna shida. Na kweli nikafanikiwa, kaenda nikalipia hizo hela, nikachukua gari yangu nikamtukuza Mungu. Sasa nikaa nashuhudia, nilikuwa nasema sawa la kitu unachosikia mtu mwingine ametenda. Nilikuwa narudi hapo, sisi tunasikia ushuhuda wa Margaret tu. Nikamshuhudia mtu, akaelewa akasema huyo Mungu wa Margaret Misericordious. Na mimi ninamwamini huyo Mungu aliyempa Margaret, na mimi anaweza akanipa gari. Kwa hiyo ninaomba kwa huyo Mungu wa Margaret Misericordious aliyekutendea hivyo na mimi anitendee. Yule dada unajua aliomba na akataka na aina gari anayotaka. Unajua alikuja kunipa ushuhuda. Mungu wa Margaret Misericordious amenipa gari. Kwa sasa tunaposikiza shuhuda zinavyozungumzwa hapa, mchungaji anasoma pale tunasikiza. So story, yani unasikiliza ili nini? Zinakufaidia nini wewe? Kwa lazima uvute, upate na wewe. Mtoto wangu wa 3 nilimpata kwa ushuhuda. Kwamba huyu mtu alipata ajali akaambiwa hawezi kusimama tena kwa maisha yake yote. Akasema ni ripoti ya daktari, sio ripoti ya Mungu. Mungu ananiambia nini? Mimi kwa jina la Yesu nitasimama. Nikasema kumbe na mimi nilivyoambiwa nisizeni ripoti ya daktari sio ya Mungu. Nikaanza kuombea tumbo langu. Mungu alinifungua kanipa mtoto. Kwa unaposikia shuhuda za watu wengine hazipiti, huko ndiko kumjua Mungu. Kama ametenda kwa huyu basi na kwako atatenda. Na Mungu ni muweza wa mambo yote. Nasema ujue kwamba Mungu ni Mungu muweza wa mambo yote. Lazima ujue kwa hakika. Ili sasa uweze kuapply kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Lazima tuliishi neno kwa vitendo. Kwa nasema ukimjua nasema bali ajisifue na ajisifu kwa sababu ananijua. Yaani Mungu anajigamba kwamba ukimjua kwako ni faida, kwa sababu utajua nini anachoweza kukupa na akakupa. Nishe kutoga mfano siku moja nikasema hapa kwamba tunaona tumekaa hapa mwenyekiti akasema leo kina mama waliokuja Jumatatu leo nawapa ofa. Jumapili kila mtu atapata soda. Sawa Kuna mwingine amechelewa. Akusikia hilo tangazo. Jumapili imefika. Mama mwenyekiti afanye chochote. Wale waliosikia wanamfuata mama mwenyekiti. Ulisema leo utatupa soda.
Yule ambaye hajasikia hawezi kumfuata mama mwenyekiti kumwambia nipe soda. Kuna mtu ananielewa hapa? Ndivyo ambavyo kama ulijua neno la Mungu huwezi kumfuata Mungu kumwambia Mungu nipe. Ziko ahadi ambazo Mungu amekuwekea. Sasa utazidaije kama uzijui? Kwa hiyo lazima utafute kuzijua. Sasa atasikia utaenda kwa mama mwenyekiti, wanasema mama mwenyekiti tupe soda. Anashangaa mama mwenyekiti anatoa soda. Wanampa taarifa sasa. Mama mwenyekiti amesema anatoa ofa ya soda leo. Mama mwenyekiti na mimi naomba soda. Ile information anaifanyia kazi, anakuja kwa mama mwenyekiti, kwa rehema mwenyekiti anampa na soda. Ndivyo tunavyoishi neno la Mungu. Hatuji tu hapa kwamba tunakuja tunalisikia neno tu alafu tunaondoka. Hilo neno unalisikia linakufaidia nini? Maana yake ukilisikia neno ni kwamba Mungu amejifunua kwako, umemjua Mungu kupitia hilo neno. Alafu unaenda kulifanyia kazi sawa na vile ambavyo umepokea. Ndio faida ambayo unaipata. Ile ndio faida unaipata, kile unachokipata katika kuliamini neno la Mungu na kwenda kuliingiza katika matendo. Hiyo ndio faida nilikuwa naisema hapa Margaret, kwamba faida ya kumjua Mungu halisi na Mungu wa kweli. Maana iko Mungu ambao sio halisi, wako miungu. Mimi nazungumzia Mungu halisi, Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Tunayemkiri, Mungu wa baba yetu, wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyemuumba Bwana Yesu. Huyo ndio Mungu ambaye namzungumzia, Mungu halisi na Mungu wa kweli. Kuna miungu na miungu watu wanaamini vitu vya ajabu. Nazungumza Mungu halisi, ni Mungu halisi kweli. Lakini huwezi kumwendea Mungu pasipo kumjua katika hilo eneo. Na hizi shuhuda tunazozisikia ndio kumjua Mungu. Mungu anajifunua kwa huyu kwa namna hii, anajifunua kwa huyu kwa namna hii, anajifunua kwa huyu kwa namna hii. Alafu umezisikia hizo shuhuda, zifanyie kazi kwa kila mmoja. Tafuta kumjua Mungu katika hilo eneo. Tafuta kumuona Mungu katika hilo eneo. Tafuta msaada wa Mungu katika hilo eneo ili Mungu akutendee. Na yeye ametaka kabisa kwamba tumtafute ili ajifunue kwetu. Hiyo ni condition ameitoa. Na kikubwa anachotaka Mungu kwetu ni imani. Sasa huwezi kumwamini mtu usiyemjua. Mimi mama mwenyekiti ninamfahamu kwa sema ambapo Mungu amenipa kunifahamu, nimejifunua kwake. Nimemfahamu ambapo nimemfahamu. Siwezi kumwendea zaidi ya vile ambavyo yeye ametaka mimi nimfahamu. Kuna mtu ananielewa hapa? Yaani kuna ile nao ambapo mtu mpaka wake ni hapa. Lakini ukimsogelea zaidi kadri unavyomsogelea unaendelea kufahamu zaidi. Unajua kumbe yuko hivi, kumbe yuko na vile, kumbe yuko na vile. Yaani kadri unavyomsogelea, na ndivyo Mungu alivyo. Kadri unavyoendelea kumsogelea Mungu anazidi kujifunua kwako zaidi na vile, kutoka kiwango kwenda kiwango kingine. Na kadri sasa unavyoendelea kumfahamu ndivyo ambavyo unaendelea kumwamini. Kwa sababu Mungu anachotaka ni kitu kimoja tu, tumwamini. Sasa huwezi kumwamini kama umjui. Kwa hiyo lazima utafute kumwamini Mungu, amini kumjua Mungu ili imani yako ijengeke. Imani ikishajengeka sasa utamtegemea, utamtumaini. Utafanya sasa kuwa ni msaada wako. Pasipo kumjua Mungu huwezi kumwamini. Mchungaji aliongea hapa juzi Jumapili jana. Akasema ukimfahamu Yesu kama mfalme, utamheshimu kama mfalme. Sio kama kuna mtu alimuelewa mchungaji. Yaani jinsi unavyomfahamu Mungu ndivyo utakavyomchukulia Mungu. Ukimjua ni mkuu mwenye uweza, ndivyo utakavyoishi kwenye maisha yako kama Mungu ni mkuu. Hutababaishwa na maneno ya watu. Hutabalanishwa na watu wanavyokuona. Mimi sijaligi mtu ananionaje. Ndio maana hapa mimi nikiabudu hapa siangalia wa kulia, siangalia wa kushoto, kwa sababu ninamjua huyu. Kuna mama mmoja akasema huyu mama analiaga hapo kila siku, shida zake haziishi. Na ujua ukuu wa Mungu. Kwa hiyo yule Mungu, yaani wewe unasimamaje mbele za Mungu? Mimi nimemfahamu Mungu kama mfalme. Kwa hiyo nikimwona kama mfalme na sujudu jamani. Bwana wewe, sijui kama mtu ananielewa hapa. Sasa jinsi ambavyo ulivyomfahamu Mungu ndivyo unavyomchukulia. Uweze ukamchukulia tofauti na unavyomfahamu. Utaona mtu mimi ni kituko, mama anaanguka hapa kila siku. Kuna namna namjua Mungu. Kuna namna amejifunua kwangu, na namna nimemtafuta, nimemuelewa. Ndio maana I don't care. Wanadamu kanisa zima linaniangalia, mama ameamka na makosi yake na amevaa smart. Yaani kuna namna ninavyomjua Mungu ambavyo amejifunua kwangu. Niko huru kwake. Ndivyo unavyopaswa na kuwa huru kwako kwa namna yako ambavyo umemjua Mungu, ambavyo umemtafuta akajifunua kwako, ukamuelewa, unajiachia. Huwezi kuwa na aibu mbele za Mungu. Muumbaji, kipi unachojificha kwake? Nguo amekupa wewe. Yaani najiangalia eti niko smart alafu unaona aibu kusudi. Nguo ni nini? Na huyu Mungu ni nani? Naweza nikamkopea Mungu na kitu chochote. Uzuri gani nilionao ambao nimejitengeneza kama Margaret? Thamani gani ambao ninao nimetengeneza kama Margaret? Kila kitu ni Mungu. Ikiwa unajiona mzuri sana, basi uzuri ni Mungu amekutengeneza, amekuumba. Ikiwa unajiona uko so smart, sio umeenda shule umesoma, kuna ambao wanasoma hata elimu wajua walichokisoma, amekusaidia umekuwa na elimu. Umheshimu. Umwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu
mkuu kweli, anastahili kusujudiwa, anastahili kuabudiwa. Sasa kwa namna unavyomjua Mungu ndivyo utakavyoishi maisha yako. Ndio maana nasema ujisifu kwa sababu unanijua. Na kwamba mimi ni Mungu ambaye ninatenda mema. Umeshika hivyo kama Mungu anatenda mema. Kwa hiyo utautafuta wema wa Mungu kwenye maisha yako kwa kila namna. Tumekuwa na maisha ambayo yako hivi. Hayako constant. Unamuelewa Mungu. Nikija kitu nikikupiga papu umedrop. Kama Wanaisraeli walikuwa wanafanya. Wanakumbuka matikiti maji na vitunguu saumu. Wamevushwa kwenye bahari ya Shamu, wameshasahau. Na sisi tunaishi hivyo hivyo. Hatutakiwi kuishi hivyo, tunatakiwa tuishi maisha ambayo ni constant. Umeshafikishwa kwenye level fulani ya imani, muamini Mungu, tembea kwenye hiyo level. Tafuta kukua tena na kukua kwenye viwango vingine. Usikae kwenye hiyo level tu karizika. Tumerizika sana katika kumtafuta Mungu na kumjua Mungu. Na pasipo kumtafuta Mungu kweli hatutamjua. Mnakumbuka habari za Mariamu ambaye aliamka mapema akaenda kaburini. Lengo lake yule mama ilikuwa ni kumuona Yesu. Akafika kaburini ili amuone Yesu kule kaburini. Hakumuona Yesu. Tena wala kukumbuka maandiko kama Yesu alisema atafufuka. Mimi nataka kumuona Bwana wangu. Akatoa taarifa mbio, mimi nimefika kule namtafuta Yesu simuoni. Wale wengine wakaenda kutoka mbio kina Petro wale, wakaja mbio kuangalia kaburini kushuhudia kile anachokisema kwamba Yesu hayuko. Unajua wale walienda kushuhudia kwamba Yesu hayuko. Wakakuta kweli Yesu hayuko, akaondoka. Yule mama hakuondoka kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumuona Yesu. Kuna mtu anaendelea hapa? Alibaki. Na Mungu anaangalia moyo umebaki kwamba nataka kumuona Yesu. Wale waliondoka. Kaenda kusema Yesu hayupo. Yule mama alibaki pale. Yesu alimtokea kama malaika. Tena hakujua kama ni Yesu. Akamwambia ikiwa ni wewe umemchukua au unajua nionyeshe mahali alipo. Bado kiu yake ni kumuona Yesu. Wewe kiu yako wewe ni nini kwenye maisha yako? Kiu yako ni nini? Ni kumuona Yesu au ni kushuhudia watu wanasema kwamba Yesu anaokoa na unajua anaokoa lakini hawajawahi kukuokoa kwenye jambo lolote? Au ni kusikia Yesu anaponya, amewaponya wengine lakini hawajawahi kukuponya kwenye jambo lolote? Kusikia anatenda makuu, ametenda kwa wengine lakini kwako. Yule mama alikuwa na kiu, lengo langu mimi ni kumuona Yesu. Na alimuona. Na wewe na mimi leo tukiwa na kiu ya kutaka kumjua Mungu katika level nyingine na nyingine. Maana mpaka tumekufa hapa tutamaliza kumjua Mungu. Anajifunua kwetu kwa kiu tulionayo ya kutaka kumuona na kumjua. Na hiyo ndio faida tunayoipata. Ukimjua unajua kwamba na hili atanivusha. Mimi gari yangu ilidondokewa na gari. Hiyo ambayo nilipataka kwa muujiza. Ikadondoka na ukuta kule Ubungo. Sasa ukishamjua Mungu unajua kwamba mimi niko salama na kwamba hakuna bali takalonipata Margaret kama si Mungu ameliruhusu. Kwa hiyo nilipoletewa taarifa kwamba gari imepata ajali nikasema Mungu na hilo ndio uliruhusu. Uko unaweza kulilinda na uko umelilinda. Sasa nipe neema yako ya kutembea na kipindi hiki. Na ustahimilivu yako. Kuna watu ambao wanajua Margaret anipenda ile gari, wanajua Margaret atalia, na wengine machozi yaliwatoka ambao wananipenda, lakini Margaret sikulia. Kumbe mimi nilikuwa nalipenda gari lakini moyo wangu kuweka kwenye gari. Sisi tunapendaga vitu alafu tunapeleka mioyo kwenye vile vitu, vikitikiswa sisi tumetikisika. Neema ya Mungu kanivusha pale salama. Watu wa insurance walikuja kunilipa ile gari, nikanunua gari nyingine tena kubwa zaidi kuliko ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukimjua Mungu vitu vigumu vikipita kwenye maisha yako havikuyumbisha, havikutikisi kwa sababu unajua hakuna baya litakalonipata mimi ambalo Mungu hajanipa kibali. Kutokana na mahusiano yako na Mungu yalivyo, anakulinda. Amekuwekea ukuta wa moto. Sasa kama una hakika kwamba Mungu anakulinda, ndio maana utaogopa watu wengine. Utaogopa vitu unavyovisikia, vitu vikikupata ameviruhusu. Na kama si Mungu ameruhusu basi kuna mlango ambao tumefungua wenyewe, shetani akapata nafasi. Either of the two. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unamjua Mungu vizuri, faida utakayoipata utatikisika, utarudi kwa Mungu sasa hapa nahitaji neema yako. Nivushe salama. Hiyo ni faida. Upite mahali pagumu lakini unapita ukiwa na hali ya amani, unapita ukiwa na ile furaha. Mpaka unajiuliza hivi furaha na amani mahali kama hapa naipata wapi? Kwa sababu ni mfalme wa amani. Sasa natoa amani yangu nitoayo
ni zaidi, si kama ile ulimwengu wanavyotoa. Inapita akili na fahamu za kibinadamu. Nakumbuka hata kwenye msiba mamangu alitoa ushuhuda. Mamangu yuko kwenye koma ICU. Hiyo siku ya Jumatano, ikaja likanivaa roho la amani. Amani? Unasema roho ya amani? Ikanivaa roho ya amani. Nikasikia amani ajabu kabisa. Mpaka nikajishangaa. Margaret, kumbuka mimi ni mtoto pekee, kaka zangu walishakufa wote, mimi ndo nibakia na mama peke yangu. Sasa mimi napata amani, mamangu kwa ICU. Unajiuliza sasa Margaret, amani saizi na mama yuko kwenye koma na hali ndio hii. Ya nini? Baadaye nikajitafakari sasa, kwani Margaret, kwani amani ni kitu kibaya? Amani si kitu kizuri? Basi naishikilia amani iliyopoa kama fimbo yangu ndio kutembelea. Kuna mtu ananielewa hapa? Mungu atakuwa nawe katika nyakati zote, anatujua. Yaani Mungu anakujua. Ila ndio maana sasa kwa kuwa anakujua, anataka na wewe umjue ili mjuane. Mkishajuana mnapiaga na sigi ndio mambo yanaendelea. Sio kuna mtu ananielewa hapa wapendwa? Mkijuana vizuri, signal tu. Kuna namna Mungu atafanya kitu tu. Wengine hawatajua lakini wewe utajua. Mungu ameniambia hivi sasa hivi. Mungu kaniongoza hivi sasa hivi. Kwa sababu mtakuwa na intact. Tutafute kumjua Mungu wapendwa. Tusirizike na level ambayo tunafikiri maisha tunaishi maisha ya kawaida tu ya kawaida. Hapana. Lazima uwe mtu wa tofauti na ujione kweli ni wa tofauti. Lakini lazima utengeneze kiu. Anasema mtu akijisifu na ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, anapendezwa na mambo hayo. Kwenye Ayubu 22 mstari wa 21 akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo nini? Mema atakupata. Sasa wewe una amani, mema hayaji. Na ili uwe na amani sio mazingira yanakufanya uwe na amani. Kuwa na amani ni mahusiano yako na Mungu aliyokaa vizuri. Hata kama mazingira ni magumu, sijui ndoa imefanyaje, sijui watoto wamefanyaje. Yaani una uwezo kuwa na amani mahali kama hapo. Hiyo ni level nyingine. Ambapo sasa lazima tuende huko, ndiko Mungu anakotaka tuende huko. Sasa Mungu anatamani kuachilia. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa naabudu hapa. Naomba maombi yangu, naomba. Sasa Mungu akaniangalia, akanihurumia tu. Yaani unajua hata imani zetu, kuna viwango Mungu anavyotaka kutubariki, lakini kuna kiwango cha imani Mungu anakitegemea kwako. Tunafahamu imani ni mkono wa kupokea. Kwa akaniletea picha ya drum la maji la lita 10,000 ambalo anataka kunimiminia. Alafu mimi nikuja na kindoo cha lita 1. Unafikiri hata mimina? Hawezi kumimina. Ndivyo Mungu anavyotukuta. Na nimesema hapa ili kumjua Mungu, ili kuwa na imani ni kiwango tunavyomjua Mungu. Yaani unamwamini Mungu kwa kiwango ambacho unamjua. Sasa ukikua katika kumjua Mungu, imani yako inaongezeka kwa level kubwa. Kwa hiyo yale makuu utayapata, utafaidika zaidi. Sasa akanionyesha kabisa, Margaret, mimi nataka nikubariki ni kweli. Lakini sasa amemshikilia lidramu la maji lita 10,000. Alafu mimi na kindoo cha lita 20. Atamimina mpaka ufike kwenye level. Wengi tuko hivyo. Mungu atusaidie sana. Imani zetu haziwezi kuongezeka kama hatujamjua Mungu kwa kiwango cha juu. Tunapomjua Mungu kwa kiwango cha juu, ndivyo imani inakuwa juu na tunapokea ya juu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisio ni Ibrahimu, hiyo ni Waebrania 10:38. Sasa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisita, roho yangu ina furaha naye. Akisita, unafikiri kinachokufanya usite ni nini? Kutokuwa na hakika. Maana imani ni hakika. Maana yake huna imani ndio maana unaingia na mashaka. Hata Yesu alimwambia Petro, wewe kwa nini umeona mashaka moyoni? Mashaka ndio yanafanya azame. Na tunazama kwa sababu ya mashaka tulionayo. Mtu unaanza safari kabisa, ukikutana na kiwimbi kidogo tu umezama. Unatakiwa bado kukutana na wimbi, sema mtu akajenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikaja ikapiga nyumba ile. Ikaipiga, umekaa, ikapiga. Sasa ndio Mungu anajivunia. Ayubu akapigwa, watoto wakafa. Akapigwa, nyumba ikaungua moto. Akapigwa mpaka na mwili wake mwenyewe. Mpaka mke wake anambia msikufuru tu jamaa. Yaani usimkufuru tu ufe ikiishe. Ni mwanadamu gani hapa amepita mapito ya Ayubu? Lakini tukipita tunafanyaje? Bado tunaendelea kumwamini Mungu kwamba hata hili Mungu atanivusha. Yaani Mungu anatamani, kwa sababu kadiri Mungu anavyokuvusha kwenye jambo dogo, anapokupeleka kwenye level nyingine, linakuja jaribu kubwa zaidi ya lile ambalo umevuka. Hicho ni kiwango kingine. Ni kama vile shule tunavyoendaga.
Mtihani wa darasa la 7 ni tofauti wa form 4, ni tofauti wa form 6, ni tofauti wa chuo kikuu, na katika ulimwengu wa roho ni the same levels. Yaani mimi tu, mimi ndo majaribu haya yote ndio. Kuna mahali Mungu anataka ufike na usinungunike, uwe stable, upite, uvuke, tena uvuke kwa amani na uvuke kwa kishindo, ili uende kule juu, uendelee kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Mimi nilicheka nikasema, yani kumbe Mungu anaweza kumpiga mtu na mawe. Nikasema kumbe ndo Mungu naye muamini, ndo Mungu wangu. Kwa hiyo nikampenda zaidi, nikamwamini zaidi katika viwango vingine, kumbe anaweza kufanya na hili. Sio hivyo tu. Na nakuaga na mambaga Mungu kama ulivyofanya kwa Mordekai, nifanyie na mimi. Habari ya Mordekai mnajua? Hamani anataka muinamie, akaa inami, anakasirika. Alafu anaenda kuambia mke wake na marafiki zake kule, wanamtengenezea ufito. Mordekai ana habari, kashatengenezwa fito. Kama Mungu ana uwezo wa kumwamsha mfalme usilale, mfalme usilale kukosa usingizi usiku, ambaye si hapa halali mtu, pekua mafaili. Mordekai hana habari. Hiyo habari wewe ukisikiza inakufaa nini? Kuna mtu ananielewa hapa? Mimi ilinipeleka kwenye kiwango kingine cha kumjua Mungu na kumwamini Mungu katika viwango vingine vikubwa. Mordekai hakujua kuna vikao vimekaliwa kwa ajili yake. Hakujua kuna ufito umetengenezwa. Mungu anajua vyote hivyo. Alafu yule ni mfalme, Mungu anamkosea usingizi, anambia ulali. Imagine mfalme anakosa usingizi kwa ajili yako. Wewe Margaret, wewe mama Irene. Mungu anakosa, yani mfalme anakosa usingizi kwa ajili yako. Kuna sherehe inaweza katungwa kwa ajili ya favor yako tu. Hamjui hilo? Akakosesha usingizi mfalme, akamwambia hapa pekua na faili. Akakuta habari njema za Mordekai. Sasa jamaa alifanya mambo haya. Hata unajua hata nani huyo mfalme mwenyewe hajui kinachoendelea. Kwa ukijua Mordekai hajui, Ahasuero pia naye alikuwa hajui. Mungu ndo anajua wanaokukaa kwa siri. Yaani vikao vya siri unavyokukalia, Mungu anaona hizo movie, anaziona vizuri, afu anacheza mwenyewe na kuvimaliza mwenyewe. Huyo ndo Mungu wangu Margaret. Mimi sijui kwako anafanyaga nini. Sijijua kwako. Wakikukalia vikao Mungu wako anakuwa amelala. Kwa sababu hizo kuzi watu wasikae kwa ajili yako, wanakaa. Lakini yuko Mungu anayekupigania wewe, ambao umekaa naye vizuri atakupigania. Anamwambia mfalme, wewe amka, hapa ulali leo. Kuna vitu vinafanyika kwa mtu wangu huko, mimi sitaki kabisa. Hivyo vitatokea. Anapekua. Anamwambia hapa sasa huyu mtu alifanywa nini, alitenda wema kama huu? Anaita nani huko Bwewani huko? Wanasema Amani yuko kule. Amani anakuja. Alikuwa na agenda yake kwamba yeye ndo ataianza. Kwa mfalme akamwanza kabla yeye. Mimi naona ile timing ya Mungu. Kwa mimi namwamini Mungu zaidi. Kumbe Mungu umeweza kutenda hivi kwa Mordekai, basi hata kwangu unaweza ukatenda. Mimi ndo maana I don't care unanisema nini. Sema. Hainisumbui. Kinachonisumbua niko vipi na Mungu. Unanielewa jamani? Yaani kinachonisumbua na mahusiano gani na Mungu? Wewe sema unavyosema, ngangana unavyosema, sengenya unavyosengenya, nisifie, nitukane, fanya chochote unachokifanya, mimi hakinisumbui. Kinachonisumbua mimi na Mungu tumekaaje? Kwa sababu mimi nikikaa vizuri na Mungu atapigana na wewe. Vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Kwa nini unapigana kwa ajili yako mwenyewe kama umekaa vizuri na Mungu? Waliokaa vizuri na Mungu wanapiganiwa na Mungu mwenyewe. Wanatetewa na Mungu mwenyewe. Tafuta kukaa vizuri na Mungu tu, hilo moja tu. Mengine yote Bwana anakusubukia peke yake. Na upasi kumogopa mtu, unapaswa kumogopa Mungu. Upasi kushindana na mtu, unapaswa kutafuta uso wa Mungu. Alafu yeye atakutetea kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa hapo wapendwa? Unapokea kitu, wewe achana na wananisema wakati wanakusema tafuta uso wa Mungu. Unaona kitu kilichotokea? Wamekaa vikao vyao wanamzungumza Mordekai. Mungu alichokifanya, alimtukuza Mordekai mbele ya Hamani. Yaani kabla Hamani hajaning'inizwa, alihakikisha kwamba amemtukuza Mordekai mbele ya macho yake. Hawa wanaokukalia vikao, Mungu atakuinua mbele yao na vikao vyao walivyovikaa. Kwa usijali mtu anakuzungumza kwa sababu ana mdomo. Halipi kodi. Hamtafuti Mungu. Mtu anayemtafuta Mungu ana muda gani wa kukaa na kuanza kuzungumza watu, kufuatilia maisha ya watu? Unamsamea alafu unampenda. Unamsalimia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kabisa amekuzungumza. Mimi vinanikutaga sana hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana mamangu. Habari yako? Nakuchekea vizuri kwa sababu mimi nasafiri kwenda mbinguni. Nisipokupenda naribu
Yaani nikikuchukia tu, yaani umenisema vibaya nikakukasirikia, nikakuchukia, nimesharibu uhusiano wangu na Mungu. Mungu kwangu mimi ni wa thamani kuliko wewe. Mimi kukuchukia wewe, kukasirikia wewe, alafu nikoseshe na Mungu wangu, sio kitu cha thamani kwangu hicho. Cha thamani mimi nitakusamehe, nitakupenda ili mimi niweze kupatana na Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa? Yaani nitakusamehe, nitakupenda wewe kwa sababu Mungu ndiye alioniagiza nifanye hivyo ili mimi niweze kukaa vizuri na Mungu. Ukimchukia ndugu yako sema ni muongo, useme unampenda Mungu wala unamjua Mungu. Tuliishi neno la Mungu jamani. Tunapolisikia neno la Mungu lazima tuliishi na tuingie kwenye matendo. Na njia kwenda mbinguni jamani sio tambarare, sio ni gharama. You have to pay the cost. Unalipa gharama. Kutafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, you have to pay the cost. Unalipa gharama. Yaani umenisema hivyo Mwenyezi Mungu nikwambia tena kupenda. Hiyo ni gharama. Kukusamehe ni gharama. Kukuachilia ni gharama, sio kitu chepesi. Tena lazima ukijiona uwezo unaenda mbele za Mungu kwa uwazi kabisa, unamwambia Mungu, Margaret, kwa kweli Mama Irina amenuzi, siwezi kumsamehe. Unamwambia Mungu kabisa kweli siwezi. Ninaomba neema yako ya uwezesho niweze kumsamehe. Alafu Mungu akijiona moyoni mwako umemaanisha unataka msaada lazima akupe. Kuna mtu ananielewa? Sio unaongea kwa mdomo huku kumuoni, huku moyoni umetaka kabisa kweli Mungu mimi nataka nimsamehe lakini nimeshindwa. Ninaomba Mungu nisaidie niweze kumsamehe Mama Irina. Mungu lazima kuwezesha. Maana anajua peke yetu hatuwezi. Ndio maana neema ya uwezesho ipo ni kwa ajili ya kutuwezesha vile ambavyo hatuwezi kuvifanya ili tuweze kuvifanya. Kwa hiyo mjue Mungu ili upate faida. Iko faida katika kumjua Mungu. Na faida unazozipata ndio hayo mema. Anasema kukutendea mema. Medokea akainuliwa juu. Na unalishi neno. Mchungaji anaweza kuhubiri mambo mengi hapo kaondoka na msaruhu. Kaenda kufanyia mazoezi. Kuna mtu ananielewa hapa. Nataka Mungu nikuone kupitia ile neno lako hapa umesema hivi. Unangangana naye? Shatoka tena ushuhuda hapa akasema anasemaga Mungu apendezwe na kifo cha wenye dhambi. Tuna ndugu zetu kwenye jamii zetu, ni walevi, pengine ni wazizi, pengine ni nini. Unangangana na Mungu umesema apendezwe na kifo cha wenye dhambi. Hili ndivyo neno lako. Mimi ni mtumishi wako nimeokoka kweli. Mimi ni kuhani. Kama kuhani ninasimama mbele zako kwa ajili ya mtu huyu Mungu asife katika uvu huu. Na nikamwambia Mungu kabisa, akifa na mimi nimeshasimama kama kuhani. Mambo ya kumjua Mungu hayo. Kama kuhani, wewe Mungu umepingana na neno lako mwenyewe. Unafikiri atakubali kushindwa? Atakubali kupingana na neno lake? Kwa sababu neno la mfalme ni nini? Sheria. Kitu Mungu alichosema lazima atimize. Hapendezi kweli, lakini umeshasimama ukaomba rehema kwa ajili yake. Lazima rehema. Na uwe na hakika. Usiwe tena una mashaka. Muamini Mungu. Mungu anachotaka ni kuaminiwa tu. Sasa utamwaminije kama usipomjua? Kwa hiyo lazima utafute kwanza kumjua, umuelewe, ndipo uweze kumwamini na kuweka tumaini lake kwake na kutafuta msaada wake kwenye maisha yako. Hizo ndio faida ambazo tunazipata katika kumjua Mungu. Hivi muda wetu bado tunao? Dakika zimeisha, somo tamu. Lakini ninaamini tunapata kitu wapendwa Mungu wetu ni mzuri. Kwenye Yeremia mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa 24 kuna pointi ambazo niliziweka hapa. Kama utaandika nitazisoma tu, sitazifafanua sana kwa sababu ya muda. Nasema bali mstari wa 9 yani Yeremia 9 mstari wa 24 anasema bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba anamjua Mungu. Nikaweka pointi kama 11 hapo. Nikaandika ujisifu kwa sababu unamfahamu Mungu. Yaani kumfahamu Mungu ni kwamba una habari za Mungu. Unajua kwamba kuna Mungu. Hilo ni moja. Lakini ujisifu kwa sababu unamjua Mungu. Kujua sasa umego deeper. Kutafuta huyu Mungu ni nani? Anakaa wapi? Anafanya nini? Yuko ndo unatafuta kumjua zaidi. Huyu ni Margaret. Margaret anaishi wapi? Margaret ameolewa, Margaret ana mume, Margaret ana watoto. Kujua zaidi, unafahamu tu kuna mtu anaitwa Margaret umeishia hapo. Hutaki kujua zaidi ya Margaret. Lakini ukitaka kujua zaidi sasa unajua Margaret ameolewa, ana watoto, ana maisha gani? Huko unataka kufanya nini kujua zaidi? Sasa umeshafahamu kwamba kuna Mungu. Huyo Mungu ana nini? Chimba kujua zaidi ya Mungu ana nini? Anaweza kufanya nini? Kwa kulisoma neno lake. Katika kutafakari na kusoma tutamjua Mungu.
Lakini pointi ya 3 anasema kujua kuwa Mungu ni Bwana. Bwana ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mkuu. Yaani ile kujua kwamba Mungu ni mkuu. Usikia Yesu ni Bwana wa mabwana. Hatuimbi tu kama kasuku. Liishi ile neno kwamba wewe una Bwana wa mabwana. Maana yake mabwana wote wako chini ya Bwana Yesu. Yeye ndo anawamiliki. Sasa kama Mungu anawamiliki wa bwana wote, nani anakutishia? Huyo naye anakutishia ambaye na Yesu ni Bwana wake. Sio kuna mtu ananielewa hapa. Neno la Mungu lazima ni ufunuo, upate ufunuo ili uweze kuliishi. Huyo ni Bwana ndio. Lakini ana bwana. Sasa huyo Bwana wewe ndio unayemwamini na anakaa ndani yako. Kwa nini ujione mdogo? Kwa nini ujione mnyonge? Pointi ya 4. Mungu ni Bwana atendaye mema. Lazima umjue Mungu kama Bwana atendaye mema. Kwa kama unajua anatenda mema, taka mema kutoka kwake. Kwa sababu umeshajua anatenda mema. Tafuta mema kutoka kwa Bwana. Yeye anapenda kutenda mema. Mambo mema yako mengi tu ambayo unayatamani kwenye maisha yako akutendee. Mungu anakutendea mema. Lakini pointi ya 5 inasema Mungu ni Bwana atendaye hukumu. Watu wanaonewa, kuna mali umeonewa. Mimi sikufanya hivi, mimi sikutenda hivi, mimi sikusema hivi, lakini yuko Mungu kwamba ni ana hukumu. Mungu ni hakimu. Peleka kesi hiyo mbele za Bwana ili upate faida. Lazima ujue kama Mungu ni hakimu. Kwa atakuamulia kesi zako na wanadamu, kesi zako na wanaokuonea, kesi zako, yani kesi zako. Ndio maana kwamba utaki kushindana, maana unaye hakimu na yuko ndani yako. Sio yuko nje yako, sio unataka kumtafuta mbali, yani unaye ndani yako. Kwa hiyo Mungu ana hukumu. Anasema pointi ya 6, Mungu ni Bwana atendaye haki. Anatenda kwa haki. Haki. Wote tunajua haki. Na sisi tumehesabiwa bure kuwa na haki. Kwa kuna zile baraka ambazo zimetamkiwa kwa Ibrahimu, tumepewa urithi wetu. Tunazidai kwa sababu ni haki yetu. Mpaka wanadamu wamesema ahadi ni deni. Ahadi za Mungu kwetu sisi ni nini? Ni deni. Kila ahadi ya Mungu ni deni ambayo tunatakiwa tuidai. Na kwa kuwa Mungu ni mwenye haki na ile ni haki ameshaisema, tunaenda kuidai hiyo haki. Kwa kuwa ni mwenye haki na anatenda haki. Kuna mtu ananielewa hapo eh? Hiyo ilikuwa ni pointi ya 6. Pointi ya 7, Mungu ni Bwana atendaye haki na hukumu katika nchi. Anayetenda haki na hukumu katika nchi. Anatenda haki na hukumu kwa wanadamu na wanadamu, lakini anatenda haki na hukumu katika nchi. Tunalima mazao hayatokei. Mungu anahukumu ardhi, anaambia toa mazao. Umeelewa watumishi wa Mungu eh? Anasema utapanda mzabibu na mzabibu utaota. Utafanya kazi ya mikono yako, utabarikiwa. Isaka alipanda kibaba kimoja kikazaa 100, atabariki. Kwa sababu ana hukumu ardhi. Sema nchi ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule, pointi ya 8. Kujua kuwa Mungu anapendezwa na kutenda mambo hayo. Yaani wewe kukufanyia hayo mema, yeye anapenda kukutendeza. Unajua mimi naweza nikaja kwako kukuomba hela, lakini upendi vile ninavyokuja kwako. Nakuja kwako kukuomba chumvi, upendi ninavyokuja kwako kukuomba chumvi. Nakuja kwako kutaka msaada kwako Mama Irene, upendi. Hata kama unanisaidia basi tuko vile mageti yamekuja hapa basi unanipa, lakini si kwa furaha. Lakini sasa Mungu unapoenda kumuomba, anapenda kukupa, anakupa kwa furaha. Hiyo lazima ulijue ili uwe na sababu ya kumwendea Mungu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Yaani ujue kwamba Mungu anapenda kututendea mema. Huko ndo kumjua Mungu, kwamba Mungu anapenda mimi kunitendea mema. Kwa hiyo unaenda mbele zake kwa ujasiri kutaka mema kutoka kwa Mungu. Yaani anapenda kutenda mambo hayo. Ilikuwa ni pointi ya 8. Pointi ya 9 nikasema yaani moyo wa Mungu ndio unaupenda kukutendea mema yote. Yaani Mungu moyo wake ndio unafurahi kukutendea hayo mema. Mungu anafurahi kuona amekutendea mema. Mstari wa 10, pointi ya 10 sasa Mungu anafurahi kuona anakutendea mema. Tunajua nini maana ya mema jamani? Sasa nitakulinda mabaya yote. Kama anakulinda mabaya yote maana yake anakupa mema yote. Pointi ya 11. Kwa kuyajua vizuri hayo mambo yote, kunakupa uhakika wa maisha ya utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kujua Mungu anafanya mambo yote hayo, kunakupa hakika ya maisha ya nini? Ya utoshelevu. Kwa sababu sasa kila kitu Mungu anafanya. Kuna mtu amenielewa kwenye pointi ya 11. Nirudie pointi ya 10 eh? Pointi ya 10 nimesema hivi. Kwa kuyajua, pointi ya 10 nimesema hivi. Mungu anafurahi kuona anakutendea mema. Yaani anafurahi. 9. Yaani moyo wa Mungu ndio unaopenda kukutendea mema. Moyo wake, si vitu vinatoka
kinatoka moyoni. Moyo wa Mungu unapenda kukutendea mema. Margaret, unaweza kaja kwangu nisipende kukutendea mema, lakini Mungu moyo wake unapenda kukutendea wewe mema. Sasa mimi nikijua Mungu anapenda kukutendea mema, lazima nitamwendea. Unaelewa hapa? Unajua tunakaa huko tuna mahusiano alafu unajua huyu alivyo na mimi nikimwendea kwa ajili ya jambo hili hata nisaidia. Lakini kuna huyu nikimwendea huyu anaweza kanisikiliza. Tunafanyaga hivyo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu anapenda, moyo wake unapenda kukutendea mema, yani wewe unalijua hilo. Hiyo ndio faida unaipata. Maana ukimwendea kwa ukijua kwamba anaweza kukutendea mema, ukaenda kwa hiyo imani, Mungu anaangalia imani anakutendea mema. Hiyo ndio faida ambayo tunaipata. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa nirukie pointi ya 11. Ndio ile nilizungumza kwamba kwa kuyajua hayo yote mangapi hao ya kwanza mpaka 10, tukayajua hayo vizuri. Kunakupa wewe faida unayoipata. Kunakupa wewe uhakika wa maisha ya utoshelevu. Kwa sababu maisha ya utoshelevu ni kwamba hupungukiwi na kitu chochote. Ukimjua Mungu kama mponyaji, unaenda unadai uponyaji. Anasema mimi nakufundisha kupata faida. Unataka kupata faida, unaenda kwa mtu anayefundisha faida. Mungu anajua kufundisha faida. Unaenda kama ni bwana wa vita ni vita. Kwa Mungu ukimjua katika mambo yote unaishi maisha yenye utoshelevu. Kuna mtu kanelo hapo wapendwa? Unaishi maisha yenye utoshelevu. Nikasema hivi pointi ya 12 na ya mwisho. Utoshelevu ni pamoja na kuwa na furaha na amani wakati wote. Umenisikia wapendwa? Utoshelevu ni pamoja na kuwa na furaha na amani siku zote ama wakati wote. Utoshelevu ni pamoja na kuwa na furaha na amani muda wote. Muda wote. Ufalme wa Mungu ni haki, furaha na amani. Sio kula na kunywa. Kwa ufalme wa Mungu ukija ndani yako utakuwa na amani. Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako utakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na upendo. Ule ni ufalme wa Mungu kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu mwenyewe ndio yuko ndani yako. Kwa hiyo utakuwa na maisha yenye furaha muda wote kwa sababu wewe umejikaa sawa na Mungu. Amesema hata ukikaa sawa na Mungu atakupatanisha na adui zako. Sasa kama umepatana, lazima utakuwa na furaha. Alafu uzuri ukishakuwa na Mungu, chanzo cha furaha yako ni nani? Ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema na utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya nini? Ya moyo wako. Sasa unajifurahishaje kwa Mungu kama una mahusiano mazuri? Mimi naweza hapa nikacheza kwa dada Irene, nikacheza kwa sababu najua na mahusiano vizuri. Najua naye atacheka. Nikijua atanunuliwa vipi nitasogea? Sisogei. Maneno wapendwa wana Mungu. Kwa sasa tumjue Mungu katika uzuri wake ili tutazamie mazuri yake. Sasa tusipoyajua hatuwezi kuyatafuta. Na Mungu anasema mimi nikufundishe kupata faida. Hizi ndizo faida. Watu tunajua tu faida kwenye biashara lakini kumjua Mungu ndio faida yenyewe. Unapata faida kumjua Mungu. Ndio maana mtu anasema mimi bwana fulani ni mtu wangu wa karibu sana kwa sababu ana nafasi fulani ya juu. Unafikiri anampenda tu hivyo kwa sababu kuna vitu anavyofaidi kutoka kwake. Sasa na sisi tukimjua Mungu tunakuwa na nafasi ya juu kwa sababu kuna vitu tunavyofaidi kutoka kwake. Unajua kabisa nikiwa nimeshikamana na Mungu kuna vitu ninavyovipata. Kuna faida ninayopata mimi kwa pamoja na Mungu. Hiyo ndio ambayo tunaitafuta. Ndio faida. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani kama umepata kitu usimshangilie Mungu tu kwa kweli. Yaani hiyo makofi yanaonyesha jinsi umepata kitu kidogo. Kama umepata kikubwa basi shangilia zaidi. Bila unataka tuombe ombi moja tu. Kiu ya kumtafuta Mungu. Mungu aachilie kiu. Kwa kila mmoja. Kwa hawa ambao tuko hapa na ambao watanifuatilia kupitia YouTube. Achilie kiu. Tusitosheke kumtafuta Mungu. Hatumjui Mungu. Tunaishi maisha ya shida kwa sababu hatumjui Mungu. Hatujui vitu ambavyo tumekirimiwa. Hatupati faida ambayo tunatakiwa kuwa nayo katika kumjua Mungu. Yaani ile faida ya kumjua Mungu sasa ndio unamjua Mungu alafu sio wote. Huyo Mungu amekusaidia. Umefaidika nini kuwa na huyo Mungu kwenye maisha yako? Lazima ujiulize. Mbona una shida zako nyingi? Mbona unalia usiku na mchana? Mbona unakosa usingizi? Sasa wewe unakosaje usingizi na huko ukasema nampa mpenzi wangu usingizi? Sasa hilo neno linakusaidia nini wewe? Kulijua hilo neno linakufaaje wakati ulali? Mtu ananielewa? Amesema mimi nampa mpenzi wangu usingizi. Wewe unakesha. Na huko analiangalia neno lake alitimize. Na kuchallenge kidogo. Sasa hilo neno limekufaaje wewe? Linakusaidiaje hilo neno kulijua? Si bora ungekuwa ulijui.
Lazima ungangane. Wewe Mungu umesema unampa mpenzi wako usingizi, alafu mimi nakosaje usingizi? Mungu haiwezekani. Kwa hiyo Mungu unajipunga na neno lako mwenyewe. Sasa unampa nipo usingizi mimi nilale. Sasa msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila jambo kuomba. Afu haja zenu zijulikane. Hasemi hivyo tu kwamba hafanyi hivyo. Na napendaka sana ile neno nasema mimi sikuambia uzao wa Yakobo wanitafute bure. Mimi sijui neno unalionaje wewe? Anajigamba kwamba mimi nikwambie nitafute na uwezo kukusaidia. Sio tu nikwambie tu nitafute alafu sina msaada kwa kwani siwezi kusema kama nampa mpenzi wangu usingizi alafu nikunyima usingizi. Sio hivyo. Tuliishi neno, tusimame watumishi wa Mungu. Tuliishi neno. Mungu atupe kio ya kutafuta kumjua zaidi na zaidi. Tusitosheke katika level tulionayo. Tutafute zaidi na zaidi. Jifunue kwetu. Ibada ni ufunuo wapendwa. Kumwabudu Mungu ni ufunuo. Kumsifu Mungu ni ufunuo. Kumwamini Mungu ni ufunuo. Kumtumaini Mungu ni ufunuo. Mwambie Mungu jifunue kwangu kwenye ile eneo. Pale ambapo unaona una mapungufu, mwambie Mungu unaniona kabisa hapa, ninahitaji msaada wako. Kila anayemtafuta Bwana atamuona. Nampenda sana Magdalena alivyokaa pale akahakikisha amemuona Yesu. Na wewe hakikisha leo unamuona Yesu katika haja ya moyo wako. Usiishie njiani. Walikuja wenzake, atodi kwenye maisha kwa mkumbu. Unaona hakwenda na mkumbu. Walikuja watu naye angekimbia, hakukimbia, alibaki mpaka akamwona Yesu. Pata kitu hapo mpendwa. Hatuna maisha ambayo ni general hapa. Kila mtu ana maisha yake na Mungu wake. Tafute mpaka umuone kwenye hicho kitu ambacho unataka kumuona. Haijalishi ni siku ngapi, ni wiki ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi, lakini mpaka umemuona. Alafu utashuhudia hakika nimemuona Bwana. Kwa sababu lazima atajifunua na anajigamba. Ile kusema mimi sijasema sikuambia uzao wa Abrahamu nitafute bure, kule ni kujigamba. Na kama amejigamba, maana yake uwezo anao wa kuyafanya ambayo ameyasema. Haleluya. Nafikiri kuna chachu iliamka ndani yako Unafikiri ni kuongoza maombi ya kuomba wewe mwenyewe ule moto uliomka ndani yako unaenda nao wewe. Kubaliana. Waongoze ama ile moto uliomka ndani yako unatembea nao mwenyewe. Maana kila mtu hapa ameamka kivyake vyake. Hatufanani. Kila mtu ameamka hapa kivyake vyake na kila mtu anamtafuta Mungu kivyake vyake hapa. Mimi nafikiri kila mtu aende kivyake vyake mbele za Mungu. Kwa ile kiu na shauku yako pale ambapo unaona umepungua, mwambie Mungu kwenye ile neno nimepungua. Ana maana kubwa sana yeye kutaka sisi tumtafute. Kuna vitu vingine ndio anatutendea hata kabla tujamuomba, lakini kuna saa nataka tumtafute. Alafu atutendee. Unajua ukipewa tu uthamini kama ambavyo umetafuta, alafu ukapewa, thamani inaongezeka. Kuna mtu anaelewa hapo? Ndio maana nataka tumtafute, tumemtafuta sisi wenyewe, alafu anajionyesha kwetu. Sasa umemtafuta, akajifunua kwako, yani utathamini zaidi, utaheshimu zaidi kwa kuwa ulitafuta kuliko umepewa tu hujatafuta. Haleluya. Basi kila mtu amtafute Mungu hapa na mimi naenda kumtafuta. Haleluya. Mimi mwenyewe bado sijafika. Namtafuta Mungu bado. Na mimi nachuchumilia. Nataka kumuona kwa viwango vingine. Musa alimuona Mungu kwa viwango vingine. Elia alimuona Mungu kwa viwango vingine. Tutafute kumuona Mungu kwa viwango vingine. Elisha alimuona Mungu kwa viwango vingine. Alisema mimi roho ya Elia. Tuje madhabahuni. Mama mwenyekiti kasema tumtafute Mungu kwa viwango vingine. Usirizike kwenye kiwango ambacho unacho. Kabisa. Tusogelee madhabahu ya Mungu. Yesu nani zidi kumfahamu, nijue neno lake na wokovu wake kamili. Zaidi
Mungu anakutumia wewe. Wewe ndio unayetumika ili Mungu apate kutambulika. Lazima umpe kibali, lazima umpe Mungu nafasi kwenye maisha yako. Akujue, akutumie wewe, ajitukuze wewe. Tafuta kumjua Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Asante kwa neema hii ya pekee Bwana. Una kiu na shauku kuona kwamba Mungu tunakujua kwa viwango ambavyo vinakufurahisha wewe, ili wewe upate kujitukuza kupitia maisha yetu. Hautaweza kujitukuza kupitia maisha yetu ikiwa hatukujui Mungu. Hatukujui, ndio maana hatukupi nafasi wewe kujitukuza kwenye maisha yetu. Tunakuja kwako kwa toba na rehema Mfalme. Tunanyenyekea kwako Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi. Tunaomba rehema wa mama wa Mbezi Beach. Tunaomba toba Bwana. Na hata kama kuna wengine ambao Mungu ananifuatilia kupitia mtandao Bwana, wamelisikia somo hili Bwana, unaangalia Mungu, je, uone kuna mtu amtafutaye Mungu? Yupo ambaye anatafuta kukujua Mungu? Ukiangalia mioyo yetu tunahangaika na vitu vingi vya dunia hii. Tunahangaika na maisha haya, tunahangaika na kazi zetu, tunahangaika na biashara zetu, tunahangaika na mambo ya mwilini Bwana, lakini hakuna ambaye moyoni mwake anatafuta kukujua Mungu. Turehemu Bwana, turehemu Bwana kwa mahangaiko yetu. Turehemu Bwana tunavyojitabisha bure katika mambo hata yasiyofaa Bwana. Tunanyenyekea kwako Bwana, kutafuta uso wako, kutafuta kukujua Bwana. Tuna kiu mbele zako Bwana. Turehemu Bwana, turehemu katika tumehangaikia. Turehemu Bwana, maana tukujua. Tumeteseka kwa sababu tukujua. Na umesema watu wangu wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa na kutokukujua uweza wako. Turehemu Bwana, tusamehe Bwana. Na Mungu mwenye neema na rehema, tunajua neno hili Bwana limekuja Mungu si kwa bahati mbaya. Halikuja kwa bahati mbaya, limekuja kwa makusudi, kwa sababu ni kiu yako kutaka kujifunua kwetu kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine Bwana. Nasi Bwana mioyo yetu iko tayari mbele zako. Tunafungua mioyo yetu mbele zako Bwana, ili wewe upate kujifunua kwetu Bwana. Tukujue, ujifunue, tukujue. Achilia kiu ndani ya kila mama leko mahali hapa, na yule ambaye anafuatilia kupitia mtandao Bwana, achilia kiu na shauku ya kukutafuta, kukujua wewe na kukuona wewe Bwana. Mungu achilia hiyo roho, achilia kiu ndani yetu Bwana, achilia kwenye mioyo yetu Bwana, achilia kwenye fahamu zetu Bwana, achilia kwenye akili zetu Bwana, achilia kiu ya kutafuta kukujua Bwana. Maana tunataabika kwa sababu hatukujui. Laiti tungelikujua Mungu, laiti tungekujua jinsi ulivyo na mambo yako Bwana, tungelikuwa ni watu wenye furaha, wenye amani wakati wote Bwana. Turehemu Bwana, tumetaabika. Umetaka tukujue, ujifunue kwetu, ujitukuze kwetu, lakini Mungu hatujakupa hiyo nafasi. Turehemu Bwana. Tunavunjika na kupondeka mbele zako Baba yetu. Baba, tunavunjika na kupondeka Baba. Tumerizika katika hali tulionayo Bwana. Tumekuwa washarika wa kawaida, tumekuwa Wakristo wa kawaida Bwana. Hakuna nguvu zako zikitendeka katika maisha yetu, kwa sababu hatukutafuti. Hatutaki kukujua Bwana, hatukutafuti. Mungu turehemu Bwana, ukatubadilishe. Finyanga mioyo yetu Bwana, finyanga fahamu zetu Bwana, finyanga akili zetu Bwana. Tunanyenyekesha kwako Bwana. Baba, tunanyenyekea kwako. Achilia kiu ndani yetu, achilia neno la ufunuo ndani yetu, achilia kiu ya kukutafuta wewe. Tuwe na kiu na shauku kubwa ya kutaka kukujua. Tuwe na kiu na shauku kubwa ya kutaka kukuona wewe kwenye maisha yetu, ukajifunue kwetu Bwana. Ninakuja mbele zako Mtakatifu kwa ajili ya kila roho na kila nafsi loko mahali hapa, yoyote anajifunua kwako Mungu kutaka kukujua zaidi. Mungu kamjibu. Umesema kila mwenye kiu Bwana utaishibisha kiu yake Bwana. Kiu ambayo Mungu umeachilia Bwana ukaishibishe. Hiyo neema yako iwe juu yetu Bwana, ili tuweze kukutafuta wewe. Maana pasipo wewe, pasipo roho ya uwezesho, sisi hatuwezi Bwana. Tumekuwa watu ambao Bwana hatusamei, hatuachilii. Tumekuwa na vinyongo, tumekuwa na chuki. Mungu turehemu kwa damu ya Yesu. Turehemu kwa damu ya Yesu. Safisha mioyo yetu, safisha roho zetu, safisha nafsi zetu. Leo tunawaachilia madhabahuni pako wale wote waliotumiza mioyo yetu, waliotuhuzunisha Bwana, wakatufarakanisha na wewe Bwana. Tunatafuta kupatana na wewe Bwana. Jioni ya leo Mungu tunatafuta kupatana na wewe Bwana. Tunatafuta uso wako Bwana. Baba, umesema tunatenda maovu
wala upende kutusikia. Maovu yetu yametenga na uso wako Bwana. Turehemu Bwana. Kile kiambaza cha uadui kilicho kati yetu na wewe Bwana, kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya ghadhabu, kwa ajili ya magomvi, Mungu tunaomba damu ya Yesu ipite ikabomoe kile kiambaza, kile ambacho kiligomolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite kubomoa kiambaza cha uadui kati yetu sisi na ndugu zetu, kati yetu na waume zetu, kati yetu na watoto wetu, kati yetu na majirani wetu, kati yetu sisi washarika kwa washarika. Bomoa viambaza vya adui Bwana, ukatupatanishe tena na ndugu zetu, na waume zetu, na wake zetu, na nafsi zetu Bwana. Tukatupatanishe tena na nafsi yako, ukatupatanishe tena na moyo wako, ukatupatanishe tena na akili yako, ukatupatanishe tena na baraka zako Bwana, ukatupatanishe tena na neema yako Mungu. Tunakutaka Bwana. Tuna kiu ya kukuona wewe. Tuna shauku ya kukuona wewe Bwana katika maisha yetu. Yako mambo ambayo Mungu tunapitia, tumekata tamaa, ni kwa sababu hatuna imani, ni kwa sababu hatujui neno unalotuambia Baba. Ziko ahadi zako ambazo Mungu umeziahidi kwetu. Hizo Baba tunazitaka mbele zako Bwana. Tuna shauku ujifunue kwetu Bwana. Umesema kila aliye na kiu Bwana utamnyesha, kila anayekujia utamtupa Bwana. Tumekuja mbele zako Bwana kutafuta uso wako Baba, usifiche uso wako. Tumekuja kutafuta kukujua Bwana. Angalia mioyo yetu Mungu, jifunue kwetu, jifunue kwa mama huyu, jifunue kwa binti huyu, jifunue kila leo, ufunua moyo wake kukutaka wewe Bwana, kama jinsi ambavyo Maria Magdalena ambaye alikuwa na shauku ya kukuona Yesu, kiu yake ulishibisha Bwana. Nasi jioni ya leo Bwana, kiu ya kutaka kukuona wewe Bwana, ukaishibishe kiu yetu Bwana. Tuna shauku ya kukuona wewe kwenye maisha yetu, katika viwango vingine, katika neema nyingine, kutoka utukufu kwenda utukufu Bwana. Turehemu Mungu wetu, jifunue kwetu Bwana, jionyeshe kwetu Bwana kwa matendo mema Bwana. Umesema unapenda kutendea mema Bwana, tukaone wema wako, tukaone fadhili zako, tukazione nguvu zako, tukaone kazi zako, tukaone uaminifu wako, tukazione baraka zako Mungu, tukakuone katika ukuu wako. Ulimwambia Musa, mnanifahamu tu kwa jina la Mungu Mwenyezi, hamkuwahi kunifahamu kama Jehova. Mungu, yamkini kuna namna ambavyo unataka kujitambulisha kwetu tuje kujua Bwana. Tupe kukujua kwa jina lako Bwana, tupe kukujua kwa namna nyingine Bwana. Tumekuelewa tu kwa namna moja, tupe kukuelewa kwa namna nyingine tena, kila mmoja sawa sawa na kiu na shauku ya moyo wake. Tusaidie Bwana. Tumenyenyekea kwako Baba, tumepondeka mbele zako Bwana, tumepondeka mbele zako Bwana, tumenyenyekea kwako Bwana. Ukatuangalie Bwana, ukatukirimie neema yako. Usitunyime rehema, usitunyime huruma, usitunyime fadhili Bwana. Tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na vipawa vyako, tunakutaka na karama zako Baba. Ukajionyeshe kwetu, ukajionyeshe kwetu, ukajifunue kwetu. Funua upendo wako wa ajabu wako akina mama hapa Bwana, ambao wanatamani kupendwa na waume zao, wanatamani kupendwa na watoto wao, wanatamani kupendwa na ndugu hawajaona upendo. Kristo, lifunue pendo lako Bwana, ukawe faraja ya kweli, ukapate kuwa mfariji wa kweli. Funua pendo lako la ajabu, pendo la Kalvari Bwana. Upendo wako ni ufunuo Bwana. Funua upendo wako, jinsi unavyotupenda, jinsi unavyotuthamini Bwana. Maana umesema jinsi ambavyo tumekuwa thamani mbele zako Bwana, kila mtu akapate kuona thamani alionayo mbele zako Bwana. Tuendelee kukuamini, tuendelee kukutegemea, tuendelee kutumaini Bwana, na ukatutendee mema Bwana, kwa kuwa unapendezwa na mambo hayo Bwana. Tukaone wema wako kila siku kwenye maisha yetu. Ukatupe maisha yenye furaha, ukatupe maisha yenye amani, maisha yenye ushindi. Ukatupiganie, ukatushindie Bwana. Ukatupiganie katika vita vya siri, ukapigana upande wetu kinyume na adui zetu kama ulivyopigana kwa Mordekai Bwana. Mungu, ukatupe kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tutetee Bwana. Tunadhabihu maisha yetu kwako. Tunaweka maisha yetu mikononi mwako, tukijua hakika kwenye mikono yako tuko salama. Baba, tuwe salama kwako. Ondoa mashaka ya kila namna, ondoa hofu za kila namna.
Kila pando ambalo hujalipanda wewe kwenye maisha yetu likang'oke sasa katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza ukabatilike katika jina la Yesu. Kila roho za uonevu zikatuachie katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunakataa kuonewa na adui tena. Hatutaonewa tena kwa kuwa wewe Mungu uko upande wetu na kwamba unatupigania na kutushindia na kututendea mema. Baba, pokea utukufu Mungu wetu. Jitukuze kupitia maisha yetu. Jitukuze kupitia maisha yetu. Watu wanapotuona sisi wakuone wewe. Waone utukufu wako Bwana. Maana ndivyo inavyokupendeza Bwana. Upate kusifiwa wewe kupitia maisha yetu. Upate kuinuliwa wewe kupitia maisha yetu. Tuone utukufu wako mkuu kwenye maisha yetu. Pokea utukufu Baba. Asante kwa neema hii Baba. Asante kwa ufunuo neno lako. Asante Roho Mtakatifu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Hata tutakapoondoka mahali hapa Bwana, kiu hii isizimike. Moto usizimike Bwana. Tukeshe kukutafuta. Tukeshe kukutafuta. Tukeshe kutafuta katika watoto wetu. Tukeshe kutafuta kwa watoto wetu. Tukeshe kutafuta kwa ume zetu, kwa nchi letu na taifa letu na maisha yetu kwa ujumla ya kila namna Baba. Tusichoke kukutafuta Bwana. Wala tusizimie mioyo yetu Baba. Moto uliowasha ndani yetu Mungu usizimike. Usizimike Bwana, ukauzidishe, ukauongeze kwa utukufu wa jina lako Bwana, mpaka tufike kwenye viwango ambavyo Mungu unataka tufike. Maana Mungu pako mahali ambako unataka tuende. Ziko level ambazo unataka tufikisha katika kujua wewe Bwana. Tusaidie Mungu mtakatifu. Tusaidie Baba yetu. Tumeikabili madhabahu yako kwa neema yako. Ukaturehemu Bwana, ukatukubali Bwana, ukatusaidie Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Wachache, lakini neno lako limesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nipo katikati yao. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Tumekuona Bwana, na wanaofuatilia kupitia mtandao Bwana ukawabariki. Ule uwepo wako ambao uko pamoja na sisi hapa, katembea pia katika mtandao, ukawasaidia wale ambao Mungu atakufuatilia Bwana. Hiyo kiu ambayo umetuachilia ndani yetu kukutafuta Bwana, hata ikawafikie na wengine Bwana. Baraka zako ambazo tunaziona kwenye maisha yetu zikawafikie na wao. Nina hakika Mungu hakuna aliyejinyekesha mbele zako ambaye atatoka hapa ndani kama jinsi alivyokuja, bali atatembea na neema yako na utukufu wako utaonekana. Tupeleke viwango vingine Bwana, tusibaki wale wale. Na kataro ya mazoea katika jina la Yesu. Na kataro ya kujitosheleza kuona tumetosheka katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, achilia kiu. Hata kama taondoka hapa, yule adui alikaa kwenye malango akitusubiri kule nje, ile mbegu ile jema iliyopandwa apate kung'oa, tunamkemea katika jina la Yesu. Tutatembea na wewe Bwana. Tutatembea na wewe Bwana. Tutautafuta uso wako. Na tukikutafuta ukajionyeshe kwetu. Kila mama awe pana ushuhuda, aseme hakika nimemwona Bwana. Ikiwa Magdalena Mariamu alikuona, nasi Bwana tupe kukuona. Ni kwa neema yako. Maana Mungu unaangalia kiu na kwenda kuishibisha. Ukatushibishe. Muda ni mchache utoshi, lakini Baba enda nasi. Tunapotoka hapa madhabahuni pako, uso wako ende na sisi. Ukatubariki kwa furaha, ukatubariki kwa amani, tukapate utoshelevu katika kila eneo la maisha yetu. Mwasema hatutahitaji chochote kilicho chema Mungu, kwa sababu unapenda kutupa vilivyo vyema. Kila mama aliyeko mahali hapa na atakayetufuatilia, ukampatie kilicho chema, maana ndio mapenzi yako. Neno hili Bwana tunatembea nalo, tunadai mema kutoka kwako kwa sababu ni ahadi yako. Ukatutendee Bwana. Tufungue mioyo mizito, ukatuweke huru katika kila eneo. Yamkini Bwana wako watu hapa ni wadhaifu, walikuja miili yao inaumwa. Hiyo damu ya Kalvari, damu ya uponyaji ikawatembelee saa hii, wakapokea uzima, kwa sababu mko uzima uko mahali hapa. Yamkini walikuja wana amani, wewe Yesu mfalme wa amani uko mahali hapa. Tunaachilia amani yako. Yamkini walikuwa wana furaha, Baba achilia furaha. Unashaga furaha Bwana, ukatupe kufurahi.
jitukuze kupitia mahitaji yetu, jitukuze kupitia haja za mioyo yetu. Jitukuze Bwana, nasi tutakushuhudia kwamba hakika tulipokutafuta ulituonekania Bwana. Tunalibariki jina lako. Pokea utukufu Jehova. Tunapotawanyika, nenda pamoja na sisi, ukatulinde. Tunakwenda kinyume na roho zote za visasi, malipizi na mashambulizi ya ule adui. Tukakute amani yako majumbani mwetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kila tunalolifanya. Ukalibariki. Ubariki kuingia kwetu, ubariki kutoka kwetu, sasa na hata milele. Amen. Amen. Tumebarikiwa jamani. Wakina mama tumebarikiwa. Kuna ambaye amekuja hivyo hivyo ndo anaondoka alivyokuja jamani. Mungu wetu ni mzuri. Basi mpongeze mwenzako, mwambie hongera kwa kuja siku ya leo. Tukutane tena Jumatatu ijayo, Mungu akitupa neema, usikose. Mungu ni mwema.